from where I fetch water to my home, it is 1.5 kilometers. And it is a long distance. Well, from fetching water, going back home. I have a restaurant and I have to use water. Sai nakuya saa mbili, inafika saa sita inaisha, mai inakatika. Unakutana bido mingi na bakia, unaenda bila kushota. Kesho tena unalamukia, unaikala, mai inakuya saa tatu, tena kidogo, inafika saa tano, mai inakatika, inaenda. Sasa tutaishi bila maji. Watu hapa na Kivale tunateseka shida ya maji, wanatupatia maji mazuri wiki moja wanatupatia. Maji mazuri siku moja, hizi siku zote wanatupatia, tunakuja, tunashota maji ya lake, na hii maji ya lake inatuletea magonja mwili, kolera, malaria, magonja za mingi mingi tu, sana sana siye wafie. Siye wafie tukingia mperiodi yetu kutumikisha hii mai, inatuletea magonja, inatuletea infeksio, inatuletea magonja za mingi mingi. This project involves raw water intake at Kagera River near the border with the Tanzania from the Uganda. Then after we take this water to the new water treatment plant here in Kagera. Then after we transport this water from Kagera to Mbarara. This water treatment plant will treat more than 30,000 cubic meters a day. That means that more than 500,000 of people can benefit of this water. We encourage the hiring of women on site because it's important to give an opportunity of work for everybody, including women in Uganda. I am so proud to be working here because I know it's going to make an impact out there for many women. To be honest, out there it's mostly women who fetch the water.